Hatimaye Gen Z wafichua wafadhili wa maandamano ya umma kali dhidi ya Rais William Ruto. Vijana wa Kenya haswa wa Gen Z wameelezea kuchukizwa kwao na njama za hivi majuzi za kisiasa za Rais William Ruto. Makatibu watano wa baraza la mawaziri CS walifukuzwa kazi na Rais Ruto, lakini wiki moja baadaye waliweza kurudishwa. Baadhi ni wale wale waliofutwa kazi. Kizazi kipya kimesikitishwa na uamuzi huo kwa sababu wanaamini wito wao wa mabadiliko ya kweli unapouzwa na Ruto. Kutokana na hali hiyo, idadi kubwa ya vijana wa Kenya wanatumia ufadhili wa watu wengi kuweza kuendeleza mambo yao ya maandamano. Wanasema jambo lile lile waziwazi, nikiwanukuu, wakati huu tunachanganya ufadhili wetu wenyewe. Walitaja ufadhili, hivyo sasa tunatumia wingi wa watu kulipia usafiri wa watu wetu. Ishara ya azimio la kampeni changa kuona serikali ambayo inawakilisha maslahi yao ya dhati na kuchukua masuala yao kwa uzito. Inaaminika kuwa kurejeshwa kwa CS waliofukuzwa kazi kunawakilisha kukataliwa kwa juhudi zao na maombi ya uwazi na Ruto. Walakin, madai haya yamepingwa vikali na Rais Ruto mwenyewe. Kwa upande mwingine, amelaumu maandamano hayo kwa vikosi vya kigeni, ikiwa ni pamoja na Ford Foundation na mataifa kama vile Urusi. Vijana wanashikilia kwa harakati zao ni za kiasili na zinachochewa na nia ya dhati ya kuboreshwa kwa serikali. Mfano huu unawakilisha mwelekeo mkubwa zaidi, ambapo vijana wanahamasisha kuchangisha pesa na kutetea mabadiliko ya kisiasa kupitia matumizi ya mitandao ya kijamii na teknolojia. Uamuzi wao wa kukusanya pesa kwa usafiri ni ushahidi wa ustadi wao na kujitolea na kujifadhili wenyewe kwa kazi hiyo. Vijana wa Kenya wanatumia kikamilifu mbinu za ubunifu kuleta mabadiliko. Kuna ubishi kutorudishwa kwao na sera za utawala wa sasa, na azimio lao la kulazimisha mabadiliko kupitia maandamano yaliyoweza kuratibiwa na kutafuta watu wengi kunatangaza enzi mpya ushiriki wa kisiasa katika taifa letu.